Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Mwigizaji maarufu Almasi wa Machachari ameweza kuacha wengi midomo wazi baada ya kusaliti dini yake ya Kikristo leo hii na kuritadi kuingia katika dini ya Kihindi ifahamikao kama Hare Krishna. Wah, haya basi, kabla ni kujuze mengi, chukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Mpenzi mtazamaji, mwigizaji Ian Nene almaarufu Almasi leo hii ana msisimko mkubwa baada ya kuanzishwa rasmi au kuwa officially initiated kwenye Krishna movement. Mwigizaji huyu amekuwa akiishi UK na amejihusisha sana na hayo maisha ya kuwa monk na dini ya Kihindi. Almasi alishare picha za initiation ceremony yake iliyofanyika Jumatano tarehe 20 mwezi huu kule ICKON London. Video zilizopakiwa mtandaoni wa YouTube na kituo hicho kilionyesha Almasi akiwa ameketi mwisho wa laini ya watu wengine ambao pia walihudhuria darasa hilo. Alionekana ameketi karibu na His Highness Devamitra Swami Maharaj. We, Almasi alikuwa amevaa maua ya rangi ya yellow, red, white and purple kwenye shingo yake. Kwenye picha nyingine, alionekana ni kama ambaye anasema maombi yake na mbele yake kulikuwa na glasi, mandizi na beads. Kwenye posti yake ambayo aliweza kucaption hivi, "All right, I guess we did it." Wengi walifika kwenye upande wa comments kumpa pongezi huku wengine sana sana mashabiki wa Kenya wakishangani yapi anayoyaendea endeleza huko UK na ni kwa nini aliamua kusaliti dini ya Kikristo na kufuata dini ile ya Kihindi. Inaripotiwa kuwa Almasi anatarajiwa kubadilisha jina lake kutoka kwa Ian Nene aanze kufahamika kama Haribol ambalo ni jina la Kihindi. Ah, jamani, haya yote yanatokea baada ya fununu zilizosambaa mitandaoni kuwa Almasi na mpenzi wake au boyfriend wake ambaye ni Mhindi. Na wengi walitafsiri kuwa boyfriend wake ndiye sababu kuu ya Almasi kujiunga na dini ya Kihindi na kufurahia sana tamaduni zao. Dah! We, haya basi mpenzi mtazamaji, umeweza kuyasikia mambo hayo na ningependa ufike kwenye comments useme mawili matatu kuhusu swala hili. Ni haya tu sasa hivi, bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu tena.